Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji wa 98.5 Radio Rumuli FM. Ni matumaini yangu ya kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa na unaendelea vizuri. Libarikiwe jina la Bwana wa majeshi. Siku ya leo napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyotupatia. Tupo tena pamoja katika kipindi ukipendacho, kipindi cha historia ya kanisa. Kipindi cha historia ya kanisa ni kipindi kinachokueleza mambo mbalimbali yaliyolikuta kanisa tangu kanisa lilipoanzishwa na Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa hapa duniani. Yesu Kristo alikufa msalabani na kufufuka, akaliacha kanisa, akalipatia nguvu ili kanisa liweze kusonga mbele. Lakini kwenye kusonga mbele, kanisa lilikutana na changamoto, kanisa lilikutana na vipingamizi vya hapa na pale, pamoja na mambo mbalimbali hadi kufikia wakati huu. Katika vipindi vilivyopita tuliangalia karne mbalimbali ambazo kanisa lilipita na lilikutana na mambo gani hadi kufikia kwenye karne ya 5 hivi ya 6. Kwa hiyo basi siku ya leo karibu tena katika kipindi hiki tunapoenda kwa pamoja kuangalia historia hii na ni mambo gani yaliyolikuta kanisa kuanzia katika karne ya 6 na kuendelea. Karibu sana, tuwe pamoja na Mungu wangu akubariki. Basi mpenzi msikilizaji wa 98.5, leo tunaendelea kuangalia historia ya kanisa na tutaangalia wamisionari wa Kimisri katika mabara matatu. Hawa wamisionari ni wamisionari kutoka Misri, na Misri tunayoiongelea ni ya bara la Afrika. Kwa hiyo hata katika kipindi hicho cha miaka hiyo ya 500 au miaka ya 600 ni kwamba bara la Afrika lilikuwa limeshaanza kutoa wamisionari waliotoka katika bara hili kwenda mabara mengine na kupeleka injili, na hadi nyakati tulizonazo bado watu wanatoka katika bara letu kupeleka injili mahali pengine. Ijapokuwa kuna nyakati ambapo hawa misionari walikuwa wanatoka nchi za nje, wanatoka Ulaya huko mabara mengine, wanakuja Afrika kuleta injili, lakini nyakati hizo kwenye karne ya 4, ya 5 na ya 6, basi wa misionari walikuwa wanatoka Afrika kwenda maeneo mbalimbali. Tunaanza na huyu mtu mmoja anaitwa Panteno wa chuo cha Alexandria. Yeye alikwenda India kuhubiri injili. Huyu Panteno anafahamika sana. Kwa hiyo alitoka chuo cha Alexandria, ambacho ndicho chuo kikuu cha kwanza kujengwa katika bara zima la Afrika, kilijengwa huko Misri. Kwa hiyo huyu Panteno yeye akatoka huko Alexandria akaenda zake India kupeleka injili ya Yesu Kristo. Lakini wamisionari wa kanisa la Misri walianza kanisa katika Sudani na Ethiopia za leo. Kwa sasa kuna baadhi ya wamisionari waliotoka kule Misri, katika nchi ya Misri ambayo wengi tunaitambua kama Egypt. Kwa hiyo wakatoka wakashuka huko maeneo ya Sudani pamoja na Ethiopia kupeleka injili. Kwa hiyo injili sana sana ilianzia pale Misri, ikawa inasambaa vile vile katika bara la Afrika pamoja na nje ya Afrika. Na huku ndani ya Afrika, sana sana ayo maeneo ya Misri pale, tunakumbuka injili ilipelekwa na kijana mmoja wa Bwana Yesu anaitwa Marko. Marko aliyeandika kitabu cha Marko kilichoko kwenye Biblia, yeye ndiye aliyepeleka injili maeneo ya Misri huko. Kwa hiyo sasa baadaye ndipo hata na maendeleo yakaja. Unajua maeneo ambayo walipokea injili kulikuwa na maendeleo. Kwa hiyo hadi chuo kikuu cha kwanza kikajengwa huko Misri, na baadaye sasa Misri ikaanza kutoa wamisionari wanaoenda maeneo ya Afrika pamoja na nje ya Afrika akupeleka injili. Kwa hiyo tunasema kwamba hata sehemu mbalimbali za Ulaya zinakumbuka wamisionari kutoka Afrika waliohubiri huko injili wakati wa dola ya Kirumi. Kwa hiyo wakati dola ya Kirumi inaendelea kutawala, kama tunakumbuka kwenye vipindi vilivyopita tuliona kwamba
nchi zote zilizokuwa zinatawaliwa na dola ya Kirumi ilikuwa ni rahisi kusafiri kwa sababu kulikuwa haitaji visa, haitaji tiketi wala kitambulisho chochote. Unaweza ukatoka nchi moja kwenda nchi nyingine ili mradi tu inatawaliwa na dola ya Kirumi, wewe unasafiri kwenda popote utakapojisikia kwenda, kweli kwa rahisi kwenda. Kwa sasa wamisionari walitoka Afrika, wakatoka kwa Misri na maeneo mbalimbali, wakaenda huko mabara ya Ulaya kwa ajili ya kupeleka injili. Kwa hiyo askari wa Misri katika jeshi la Kirumi walikaa miaka mingi Uswizi na kwingineko. Kwa hiyo kati yao kulikuwa na Wakristo waliohubiri huko injili kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo unaona kwa kuna hawa baadhi ya maskari waliokuwepo kwenye hiyo dola au jeshi la Kirumi. Kwa hiyo sasa walipokuwa wanasafirishwa kupelekwa maeneo mbalimbali kama Uswizi huko, kwa hiyo huko huko wakaenda wakahubiri injili, na injili huko ilihubiriwa kwa mara ya kwanza kabisa. Kuna maeneo ambayo yalikuwa very, yani yalikuwa ndani sana, very remote huko ndani kulikweli, ambako wainjilisti wengine walikuwa hawajafika. Kwa hiyo sasa hawa watumishi wa Mungu waliokuwa ni maskari wa Kimisri walipofika huko Uswizi na maeneo mengine ya Ulaya, wakahakikisha kwamba wanaipeleka injili. Na si tu ni kwamba ni Uswizi, lakini kule Ireland wa Misri waliunda monasteri mnamo mwaka wa 500 na kufundisha injili. Tuliona hizi monasteri walikuwa wanakaa wale wa monarchy, wale watu wanajiita watawa ambao hawajishughulishi na mambo ya dunia hii, kwa maana ya kuwa na mahusiano na kuoa, wao wamejitoa tu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo alienda huko akatengeneza hizo monasteri ambazo walikuwa wanakaa kwenye miaka ya 500 humo, na wakaendelea kuhubiri habari za Yesu Kristo. Na watu wengi wa Ireland, au wanafunzi wa Afrika, hao ndio wainjilisti wa Ujerumani na Uholanzi baadaye. Kwa hiyo hao wa Ireland waliosikia neno la Mungu ndio sasa baadaye walioenda na kuendelea kusambaza injili, wakafika hadi Ujerumani pamoja na Uholanzi huko. Kwa hiyo injili ndivyo ilivyokuwa inasambaa, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua neno la Mungu linasonga mbele. Basi kwa sababu tunaangalia hawa misionari kutoka Misri au kutoka bara la Afrika, tutamwangalia mtu mmoja ambao huyu ni miongoni mwa mababu wa kanisa. Kuna watu ambao tunawaita mababu wa kanisa waliotokea kuanzia miaka hiyo ya 300, 400, 500, 600, ndio watu walioanza kusambaza neno la Mungu. Kwa sababu miaka hiyo, jua kwamba ni miaka ya zamani sana, neno la Mungu halifahamiki kwa wingi kama tunavyolijua leo, na neno la Mungu halina ufafanuzi mkubwa kama tunaweza kupata siku ya leo. Kwa hiyo walikuwa ni hawa watu wachache ambao walijifunza maneno ya Mungu kwa makini, wakachunguza na kufuatilia na kufanya utafiti wa hapa na pale na kujua hakika ya maneno ya Mungu, baadaye wakaanza kuyasambaza kwa watu wengine. Babu ambaye tutaanza naye si mwingine bali huyu anaitwa Agustino. Huyu Agustino anafahamika sana. Huyu yeye alizaliwa kule nchini Algeria. Algeria tunafahamu ipo kule katika bara la Afrika huko kaskazini huko. Mnamo Novemba 13 mwaka wa 354, na alifariki hatimaye huko mjini Hippo ya wakati ule, ambapo sasa hivi panaitwa Annaba, na ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka wa 430 katika taifa la Algeria. Huyu yeye alikuwa kwanza ni mtawa. Ni mtawa na kabisa, na yeye alijitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini vile vile alikuwa ni mwana theolojia. Kwa hiyo alikuwa ni mwana theolojia kabisa, na baadaye alikuwa padri na hatimaye alikuwa askofu mkuu wa Hippo. Huyo tunamuita Agustino. Kwa hiyo huyu Agustino yeye ndiye aliyekuwa kiongozi mkuu wa makanisa yaliyokuwa kule kaskazini mwa Afrika mwanzoni mwa karne ya 5. Kwa hiyo kipindi hicho cha
karne ya tano huko mwanzoni kabisa, huyo ndiye aliyekuwa kiongozi mkuu. Na katika historia yote ya Agustino ni kati ya watu waliokuwa na akili kubwa na akili pana inayofikiria mambo kwa upeo wa hali ya juu, pamoja na ubunifu wa ajabu aliyokuwa nao huyu kiongozi mkuu wa kanisa loko lapatikana huko Afrika kaskazini mwanzoni mwa karne ya tano. Lakini huyu aliunda theolojia kwa upya pamoja na mapokeo, akiitia chapa yake mwenyewe. Yani maana yake ni kwamba yeye aliweka mtizamo mpya, akasema hapana jamani, kwa muda mrefu tumekuwa tukikosea, neno la Mungu aliendi hivi na hivi, bali maandiko yanasema hivi. Kwa hiyo mambo aliyoyaanzisha yeye yalikuwa na nguvu na yalidumu kwa muda mrefu, na aliyasimamia na alisisitiza na aliyafafanua vizuri sana. Kwa tunasema kati ya mababu wa kanisa ndiye aliyetuachia maandishi mengi zaidi, kuanzia na yale maarufu sana yaliyoitwa maungamo. Kwa hiyo huyu aliandika vitabu vingi sana vinavyohusiana na maungamo, na ni moja kati ya mababu wa kanisa aliyetuachia nakala nyingi sana alizoziandika. Aliandika mambo mbalimbali kuhusiana na Mungu, neno la Mungu linasema hivi, habari za upendo, habari za imani. Kwa hiyo nakala nyingi na alizoanza kuziandika ni zile zilizohusu mambo ya maungamo, ambazo hizo aliziandika kwenye miaka ya 397 umo hadi miaka ya 400. Kwa hiyo na huyu aliungama mambo mbalimbali, kwanza kabisa sifa za Mungu aliye juu, lakini aliungama vile vile ukosefu wake mwenyewe kwa kusimulia aliyoishi hadi miaka ya kwanza baada ya kuongoka kwake. Kwa hiyo kwenye swala la kuungama hapo kuna pande mbili zote. Unaweza ukaungama yale ambayo Mungu anasema juu ya maisha yako, ukaungama sifa zake ukazitamka, lakini vile vile yale mambo aliyokuwa anayakosea, yani manake dhambi zake, alikuwa ni mtu wa kuziungama vile vile. Kwa hiyo mambo yote mawili yalikuwa yanakwenda kwa pamoja, na kila wakati alifurahia zaidi kitu fulani katika maisha yake. Alikuwa ni mtu mwenye furaha, na siku hizi anapendwa hasa kwa unyofu wake katika kujichunguza na kutoa siri zake. Alikiri makosa yake na baadaye aliyageuza kuwa sifa kwa Mungu. Akamtukuza Mungu anayemsamehe, Mungu anayemlinda, Mungu ambaye anamtetea kila siku pamoja na kumpatia uhai. Kwa hiyo yeye anapendwa kwa sababu hiyo, alikuwa mnyofu, kama tunaweza tukamfananisha na Daudi katika Biblia, mtu ambaye alikuwa anajua kwamba amekosea hapa na anatubu, anaungama yale yote aliyoyatenda au aliyoyakosea, lakini baadaye anaanza kumuimbia Mungu sifa na anampatia Mungu utukufu na heshima zote. Kwa hiyo huyu aliandika katika nyaraka zake mbalimbali au katika maandiko yake hayo aliyoandika, aliwahi kuandika kwamba usiende nje, rudi ndani mwako, ukweli unakaa katika utu wa ndani, na ukiona umbile lako ni geugeu, basi panda juu yako. Lakini kumbuka, unapopanda juu yako unapanda juu ya roho inayofikiri, basi ufike pale mwanga wa akili unapowaka. Lakini akuishia hapo, aliendelea kusema kwamba naona ni lazima wanadamu warudishiwe tumaini la kupata ukweli. Kwa hiyo yeye alisisitiza habari za kujichunguza ndani mwetu na kuangalia kama kuna kitu chochote ambacho hakifai kwa namna moja au nyingine, ili basi tuweze kurudi mahali penye ukweli. Na yeye alifikiri kwamba wanadamu watakapojua ukweli huu utawasaidia kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo lakini kuna huyu mtu mwingine anaitwa Posidi. Huyu ni mtu wa kwanza aliyeandika habari za maisha ya Agustino kwa Kilatini. Akaandika kwenye kitabu chake kilichokuwa kinaitwa Vita Agustini. Kwa hiyo huyu Posidi ndiye aliyeandika maisha ya Agustino, wa kwanza kuandika maisha yake. Ingawa Agustino mwenyewe alikuwa ameandika vitabu vingi, kwa hiyo kutoka kwenye vile vitabu na kutoka kwa watu waliokuwa karibu na Agustino, kwa hiyo basi aliweza kupata taarifa zake na kujua mambo mbalimbali. Sasa huyu aliyeandika habari za maisha ya Agustino alisema hivi: waamini wanamkuta daima hai, yani siku zote huyu Agustino anakuwa hai katika yale aliyoandika, yani manake katika vitabu vyake.
Na hii ni kweli kabisa, kwa sababu vile vitabu tangu ameviandika hadi kwenye miaka hii 2000 ni kama miaka 1600 hivi imepita. Lakini bado katika yale maandiko, yani watu wanaosoma vitabu vyake wanaona imani isiyozeeka. Yani kila siku wanaona kwamba yes, huyu mtu anazungumza kitu ambacho kipo hai. Unajua kuna watu walioandika vitu lakini vile vitu vilikuwa vinatumika zamani peke yake, sasa hivi hauwezi ukaviongea vikawa na maana. Lakini huyu Agustino katika mambo aliyoyaandika, basi aliandika mambo yanayoonekana hai hadi wakati huu. Na si hivyo tu, lakini tunasema kwamba huyu Agustino mwenyewe aliweza kuandika vitabu takriban 1030 katika kipindi cha maisha yake. Agustino aliandika vitabu 1030, na hivyo ni vitabu tu ambavyo vilijulikana. Kwa hiyo huenda aliandika zaidi ya hapo kidogo, lakini vitabu ambavyo vinafahamika ulimwenguni alivyoviandika Agustino ni vitabu 1030. Kwa hiyo kazi yake hii kubwa haikuwa kuandika maelezo juu ya vitabu na maneno ya Biblia yenyewe kama alivyofanya Origen. Huyu Origen ni babu mwingine wa kanisa ambaye na yeye aliongea mambo mbalimbali yanayomhusu Mungu, mambo ya kweli kabisa na mafundisho sahihi. Bali huyu Agustino mwenyewe aliandika mambo yaliyokuwa yanahusu Biblia katika mazingira ya kiroho, katika mambo ya kijamii na katika mambo ya kisiasa ya wakati wake kwenye hiyo miaka ya 400 hapo miaka ya 500. Kwa hiyo alijaribu kuileta Biblia katika uhalisia wa nyakati alizokuwa nazo. Kwa hiyo hapo akitegemea mamlaka ya imani inayodhihirishwa na Biblia, maandiko ya kimungu yasiyoweza kukosewa kabisa, yalisomwa katika mapokeo ya kanisa ambalo aliliorodhesha vitabu vinavyoiunda. Aliuliza maswali na kutoa majibu yaliyo muhimu mpaka leo. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ni mtu wa kujiuliza maswali, kwa nini jambo hili limekuwa hivi, kwa nini hiki na hiki kiko hivi, na yale majibu aliyoyapata basi aliweza kuandika kwenye maandishi na akaandika vitabu mbalimbali ambapo tunasema kwamba vilifika hadi vitabu 1033. Kwa hiyo na aliandika mambo mbalimbali kwa kweli katika vitabu vyake hivyo. Aliandika mambo ya ukweli mkuu na upendo wa milele wa Mungu. Aliandika vile vile vitabu vilivyo husiana mambo ya roho iliyopata amani. Akaandika mambo yaliyomhusu mwanadamu pamoja na sura na mfano wa Mungu, kwamba mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu, pamoja na vitabu vingine mbalimbali ambavyo alifanikiwa kuviandika huyu Agustino. Aliandika mambo ya roho ya mwanadamu isiyokufa, bado ana uwezo wa kuinuka hadi kwa Mungu, ingawa uwezo huo umeharibiwa na dhambi na unahitaji kabisa kurekebishwa na neema ya Mungu. Kwa akasema mwanadamu huyu amepotea, lakini neema ya Mungu tu ndio inaweza kumwokoa huyu mwanadamu aliyepotea. Kwa hiyo mambo kama hayo na mengine mengi aliandika katika vitabu vyake mbalimbali. Lakini kuna mambo ambayo yaligusa sana maisha ya watu. Kuna mambo ambayo aliandika yaliyokuwa na mvuto wa kipekee. Kwa tunasema theolojia yake kuhusiana na utatu inaendeleza ile ya mapokeo ya kanisa la kwanza ambayo yalikuwemo, na hiyo inaendelea hadi sasa hivi katika makanisa yote yaliyoko magharibi kule, ambayo ni moja kati ya mafundisho ya utatu yanayoaminika na yanayokubalika. Kwa sababu mafundisho ya utatu mtakatifu wa Mungu, sio kwamba watu wote tuna mawazo ya aina moja. Kila mtu ana mawazo ya kwake, lakini kuna yale ambayo yale ambayo yanaendana sawa sawa na neno la Mungu, sawa sawa na Biblia inavyosema. Kwa hiyo huyo Agustino aliandika kwa undani mambo haya. Kwa tunasema Agustino anaweka wazi kabisa kwamba nafsi tatu ni sawa lakini hazichanganyikani. Nafsi tatu za Mungu zipo ingawa hazichanganyikani. Yaani zipo kwamba zinafanya kazi kwa pamoja. Tena anajaribu kufafanua utatu kwa kutumia saikolojia yeye. Kwa mfano kumbukumbu,
anajaribu kutumia akili pamoja na utashi, anajaribu kuelezea haya mambo namna yalivyo, kwa sababu kulikuwa na watu waliokuwa ni wasomi kwenye nyakati zake. Kwa hiyo alijaribu kutumia haya mambo ya kisomi kuwaelezea wale, ili waweze kuelewa kwamba jambo hili linamaanisha nini. Na hata tutakavyoendelea mbele kidogo hapa, tutaona huyu Agustino, yeye alikuwa ni mtu ambaye anajaribu kutumia maneno kulingana na watu walionao, ili waweze kulielewa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu kwa wakati ule lilikuwa halieleweki kwa urahisi, na maandiko mengi yalikuwa kwa lugha ya Kilatini. Kwa hiyo yeye sasa akawa anayabadilisha yawe katika lugha rahisi inayoeleweka. Kwa hiyo kitabu muhimu zaidi kuhusiana na utatu kwa Kilatini kinaitwa De Trinitate. Kwa hiyo De Trinitate ni kitabu kinachohusiana na utatu kwa lugha ya Kilatini, ambacho hiki alikiandika kuanzia mwaka wa 399 hadi mwaka wa 420. Kwa hiyo tunasema kwamba zaidi ya miaka 20, kuanzia mwaka wa 399 hadi mwaka wa 420, huyu Agustino alitumia muda wake mwingi kuandika kitabu hicho. Na kilichukua muda mrefu kwa kuwa alisimamisha uandishi wake kwa miaka 8. Yaani alikuwa anaandika, alafu anasubiri baada muda mwingine anakuja kuandika. Na kwa nini alikuwa anasimamisha uandishi wake huo? Ni kwa sababu alikuwa anahitaji kuandika vitabu vingine. Sasa aliona ya mafundisho ya utatu yana ugumu fulani na si rahisi kueleweka kwa watu wa makundi yote, rika zote, watu wenye elimu mbalimbali, watu wanaotokea madhehebu mbalimbali. Sasa aliona ili waelewe aende taratibu taratibu. Kwa hiyo katikati ya uandishi huko kuna muda alikuwa anasimama anaandika kitabu kingine anakitoa, lakini hiki akaenda nacho taratibu taratibu hadi kuja kukimaliza. Kwa hiyo sasa tunasema hivyo alielekeza nguvu zake kutunga vitabu vya katekesi kwa wasio na elimu. Kwa hiyo ukisikia vitabu vinaitwa katekesi au vitabu vinavyoendana na hivyo, jua kwamba vilianzishwa na huyu Agustino. Kwa hiyo akijibu hoja za watu wa aina mbalimbali, kulikuwa na watu wanaitwa Wadonati. Kwa hiyo katika vitabu vyake mbalimbali alikuwa anajibu hoja zao, ambao hawa Wadonati wenyewe walitaka kanisa la Kiafrika na walichukia sana mambo ya Kilatini. Kwa hiyo alikubali kurahisisha lugha, hata kufanya makosa ya kisarufi kwa maksudi kabisa, ili wamuelewe zaidi, akifafanua umoja wa kanisa ulivyo muhimu kwa mahusiano na Mungu na kwa amani duniani. Kwa hiyo kulikuwa na watu ambao mambo ya Kilatini hawayataki, wamechoka, wanasema sisi mambo ya Kilatini, Biblia ya Kilatini, mapokeo ya Kilatini hatuyataki. Sisi tunataka kusikia neno la Mungu na tunapenda kanisa la Kiafrika. Kwa hiyo yeye akaanza kubadilisha yale maandiko ya Kilatini akaweka kwenye lugha kabisa nyepesi zilizokuwa zinatumika katika bara la Afrika, ili watu wengi waweze kumuelewa. Na aliendelea kusisitiza umoja wa kanisa, kwa sababu utengano sio mzuri, umoja ni mzuri. Kwa hiyo na tunasema kwamba na hotuba zake mbalimbali ziliandikwa na wengine wakati walipokuwa wakimsikiliza wakati anatoa hotuba hizo. Na kwa haraka haraka hadi sasa hivi miaka ya 2000 zipo hotuba zake takribani 600 hivi, lakini tunasema kwamba hotuba ambazo ziliandikwa zilikuwa ni zaidi ya 3000, lakini zilizotunzwa hadi kufikia dakika ya mwisho kabisa ni hotuba kama 600 tu. Hizo ndizo zilizotunzwa kati ya hotuba zaidi ya 3000 ambazo alizizungumza kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo pia mtu huyu alifafanua upya kabisa imani kuhusu umwilisho wa mwana wa Mungu. Tunapoongelea habari ya umwilisho wa mwana wa Mungu, yani mwana wa Mungu alipofanyika mwili. Kwa hiyo alielezea kwamba Yesu Kristo alifanyika mwili, kwa sababu kipindi hicho mafundisho hayo yalikuwa yanapingwa. Watu walikuwa wanasema kwamba Yesu alikuja katika roho, labda mambo akufanyika mwili, yeye ni mwana wa Mungu na nini. Kwa hiyo akaandika vizuri kabisa hayo mambo ili yaeleweke kwa kila mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo
aliwahi kabisa kutumia misamiati iliyokuja kupitishwa na mikutano mikubwa ya watu wa Mungu waliokuwa kikaa pamoja na kutafuta umoja wa kanisa, pamoja kwamba na vitu gani tutaenda navyo kwa pamoja. Sasa moja kati ya mikutano mikubwa kabisa iliyofanyika ya Kikristo ulimwenguni ni ile mikutano ya Kalsedonia iliyofanyika mwaka wa 451. Kwa hiyo walitumia mambo mengi yaliyoandikwa na huyu Agustino na wakasema yes, huyu mambo aliyoandika ni sahihi, kwa hiyo tutakwenda nayo. Kwa hiyo na alielezea kabisa uwepo wa hali mbili zile za Bwana Yesu, kwamba alikuwa ni Mungu kwa 100% na alikuwa ni binadamu kwa 100%. Hayo yote yalikuwa katika maisha ya Bwana Yesu. Kwa hiyo na tunasema lengo la Yesu kufanyika mwili lilikuwa ni wokovu kwa watu. Hivyo hakuna anayeweza kuokolewa bila kumpokea Kristo aliyejitoa sadaka kwa baba yake. Kwa hiyo na Agustino, haya ndio mambo aliyosisitiza, na katika vitabu vyake mbalimbali Agustino aliwahi kusema kwamba huyu Yesu yeye mwenyewe alikuja kwa ajili ya kutakasa, akifuta na kutangua makosa yote ya binadamu, akiwakomboa kutoka kwenye mamlaka ya shetani. Kwa hiyo akasema, Agustino akasema kwamba hakuna wokovu bila Kristo. Usipompokea Kristo hauwezi ukasema kwamba una wokovu, kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliyekuja kumwaga damu yake inayotusamehe na kutusafisha kabisa katika maisha yetu. Kwa hiyo mbali na Agustino kulikuwa na au tunawaita mababu wengine wa kanisa waliokuwepo kuanzia kwenye karne ya 4 hadi karne ya 6, ambao na hao wenyewe walisimamia mambo sahihi na walifundisha mambo sahihi, kama vile mambo ya imani, mambo ya maadili na mambo ya kichungaji na mambo kama hayo. Atukianza na kuna wengine, kuna askofu yule, Askofu Ambrose, ambaye yeye alizaliwa huko Ujerumani mwaka wa 340 na alifariki dunia mnamo Aprili 4 mwaka wa 397, ambaye huyu yeye mwenye ndiye aliyebatizwa na Agustino. Alafu baadaye tuna wale mababu wengine, tuna kina Jerome. Jerome huyu alizaliwa nchini Koresia mwaka wa 347 na hatimaye alifariki dunia mjini Bethlehem, Israel mwaka wa 420. Vile vile tuna babu mwingine ambaye alisimamia mambo ya kimungu, anaitwa Papa Gregory wa kwanza, alizaliwa mjini Roma mwaka wa 540 na alifariki katika mji huo huo wa Roma tarehe 12 Machi mwaka wa 604. Kwa hiyo wako mababu wengine waliosimamia mambo ya kimungu na walisimamia kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Kipindi hicho kanisa bado halina ufunuo wa mambo mengi, halijui mambo mengi, lakini walikuwepo watu wa Mungu waliosimamia mambo ya Mungu katika kipindi hicho. Kwa hiyo leo katika historia ya kanisa tutaishia hapo, na katika vipindi vijavyo tutaangalia habari ya mafarakano yaliyojitokeza kati ya mataifa pamoja na umoja wa kanisa. Je, umoja wa kanisa ulifarakana vipi na mataifa mbalimbali? Kipindi hicho tutakiangalia muda na wakati kama huu ndani ya wiki ijayo. Na Mungu wangu akubariki sana. Amen.